Fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Yesu asifiwe. Baba, libariki neno lako. Tubariki tunapolisikia neno lako. Umbariki kila moja. Kwa jina tukufu la Yesu nimekuomba. Amen. Mwandishi wa kitabu hiki cha Kutoka ni Musa. Na somo kuu kwenye kitabu hiki ni ukombozi. Kombozi wa wana wa Israeli. Tarehe ya kuandika ni kama ule mwaka wa 1405 KK. Tarehe ya kuandika ni kama mwaka wa 1405 KK. Bwana anasema atawapigania. Bwana atawapigania hawa Israeli. Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri baada ya kukaa muda wa miaka 400 ya utumwa. Mungu akaamua kuwatoa, na walichoka watu milioni 2 na zaidi, kwa sababu huwezi kuita taifa wakati watu ni wachache. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wanatolewa kwenye nchi ya utumwa, wanakombolewa. Na ilikuwa ni familia ya mzee Yakobo ndio iliingia Misri. Lakini Mungu anataka kuwakomboa, awapeleke kwenye nchi ya ahadi. Watu hao walikuwa wanajeshi, walikuwa hawajui vita ni nini. Lakini Mungu anawaambia atawapigania. Ninahubiri asubuhi ya leo kwamba Bwana atakupigania. Vita unayokutana nayo, Bwana atakupigania. Vita yoyote ikizuka kwenye mazingira yoyote, yawe magonjwa, ziwe ni chuki, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, watanyamaza kimya, yeye atapigana juu yao. Nisikilize, Mungu akipigana juu yako utatoboa tu. Nasema utatoboa tu. Mungu akipigana juu yako utatoboa tu. Vita ulionayo ni ya Bwana. Nasema vita ulionayo ni ya Bwana. Bwana atakupigania, na akikupigania Bwana, wewe utashinda vita. Nisikilize, anasema wewe unatakiwa unyamaze. Amina. Nizungumze mambo manne. Jambo la kwanza, Mungu aliwahakikishia watu kwamba atawapigania. Nisikilize, Mungu akikuhakikishia kwamba atakupigania, wewe tembea kifua mbele. Wewe usiogope, kwa kuwa yupo anayepigana juu yako. Nisikilize, hakuna mwenye ubavu kama Bwana anakupigania. Hakuna anayeweza kushindana na wewe kama Bwana anakupigania. Hakuna shetani, hakuna watu, hakuna wachawi. Bwana akikupigania, nasema utatoboa tu. Nasema utashinda tu, kwa kuwa Bwana anakupigania. Makofi mengi kwa Bwana anayepigana juu yako. Hiyo ni pointi ya kwanza. Mungu
aliwahakikishia kwamba atawapigania. Pointi ya pili, unajua anawaambia hao watu hawajui vita, hawajatoka na bunduki, hawana silaha, vita iko mbele yao. Mungu aliwahakikishia asubuhi ya leo na kuhakikishia utashinda hiyo vita. Asubuhi ya leo na kuhakikishia utashinda hiyo vita. Bwana atakupigania. Wote waliojipanga kinyume na wewe watajikwaa, wataanguka tu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jambo la pili, iliwapasa kuendelea mbele. Mungu huwapigania watu wanapotembea kwa imani. Unajua kuendelea mbele kwenye mapambano ya vita lazima utembee kwa imani. Usijifungie nyumbani. Usijifungie nyumbani. Unatakiwa kuendelea mbele kwenye mapambano. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nitawapigania. Waambie watu hao waendelee mbele kutembea kwa imani. Mazingira ya vita yalikuwa sio rafiki. Maadui wanakuja nyuma na mbele kuna bahari. Nisikilize, viwanja unavyopitia vya vita, mazingira Bwana anayajua. Endelea mbele. Nasema endelea mbele. Kwenye hiyo vita endelea mbele. Utatoboa tu. Utatoboa tu. Kwa kuwa Bwana anakupigania. Nisikilize, Bwana anapigana juu yako. Bwana anapigana juu yako. Nisikilize, mabaya yameinuka juu yako, tambua yuko anayekupigania. Songa mbele. Usilete kilio. Yesu na Maria, nisikilize, utakufa. Wewe endelea mbele. Bwana atawapigania. Nisaidie kumwambia mwenzako, mwambie Bwana atakupigania. Hebu tuangalie kutoka hiyo mlango wa 15 na mstari ule wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Nisikilize, Israeli wanaimba nguvu za Mungu kwamba Bwana ni mtu wa vita. Nisikilize, Bwana ni mtu wa vita. Nasema vita hiyo utaishinda kwa kuwa anakupigania. Ana uwezo, ana uzoefu wa vita. Hebu mwambie mwenzako, ana uzoefu wa vita. Ana uzoefu na wanaokuchukia. Ana uzoefu na ugonjwa ulionao. Utashinda tu. Nafurahia Bwana. Sisi kama mnafurahia kama mimi. Biblia inasema amewatupa wanajeshi wa Farao baharini. Amewatupa maakida baharini. Amewazamisha kwa kuwa yeye ni mtu wa vita. Nasema asubuhi ya leo, vita iliyoko mbele yako utatoboa tu. Huo ni mlango, nataka nikwambie, utatoboa tu. Kwa kuwa yeye ni mtu wa vita. Kumbuka ninaupigi, Bwana atakupigania. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Pointi ya 3. Hakuna mtu anayeweza kusimama mbele yako. Hii ni tamu Bwana. Unajua, ngoja nikwambie, shetani anachofanya ni kutusahaulisha ahadi zetu. Mwambie mwenzako, acha kusahau ahadi za Mungu. Usijione kama uko mwenyewe. Usijipiganie.
Nisikilize, amesema hatakuwepo mtu wa kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Nisikilize, ni nani mwenye ubavu kama huu? Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Hatakuwepo mtu wa kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Nataka nikwambie, linda ushirika wako na Mungu. Linda ushirika na Mungu anayekupigania. Usiharibu ushirika wako na Mungu, kwa yeye atakupigania. Nasema hakuna wa kusimama mbele yangu. Watasimama wataanguka. Watashindwa tu. Nitatoboa tu, kwa Bwana ameniahidi. Ukiwa na huyu Mungu, usiishi kama mtu mnyonge. Hebu tuangalie kitabu kile cha Joshua, ule mlango wa kwanza, mstari wa 3. Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Unanisikiliza? Nimewapa. Kila unapokanyaga, kila nyumba unayopanga, kila eneo unalojenga, kila biashara unapofanyia, Bwana anasema amekupa. Bwana amekupa. Twende mstari wa 5. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Miezi 2, mwaka, miaka 5, siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala kukuacha. Mstari wa 6 anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao na kuambia nitawapa. Mstari wa 7 narudia, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda kushoto, mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati isiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndivyo nitakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni pamoja nawe kila uendako. Mungu akiwa pamoja na wewe, nataka nikwambie, uwe hodari tu, uwe shujaa tu. Acha kulialia. Hebu mwambie mwenzako, acha kulialia. Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe kila uendako. Anasema sitakupungukia wala kukuacha. Hiyo ni tabu. Kupungua tu hatapungua, lakini amekomeshea sitakuacha kabisa. Nasema hatakuacha kabisa. Nasema hatakuacha kabisa. Atakuokoa, atakupigania, utatoka kwenye hiyo vita. Vita iliyoko mbele yako, utatoka tu. Utatoka tu. Nisikilize, Mungu wako atakuwa pamoja na wewe. Amen. Kwenye biashara yako, kwenye ugonjwa wako. Mwambie mwenzako, huo ugonjwa ulionao sio mwisho leo. Ndio mwisho wake. Kwa kulisi
sikia hili neno. Bwana atakupigania. Bwana atakuokoa. Bwana atakuokoa na hiyo vita. Bwana atakuokoa. Nisikilize, unaweza kupiganiwa na watu ambao hawana uwezo. Piganiwa na Mungu. Piganiwa na Mungu. Ni la kupiganiwa na Mungu. Mungu wetu ni mtu wa vita. Anapigana. Sasa naomba nizungumze mambo muhimu ya kuzingatia unapokutana na vita. Unapokutana na vita, hebu mueleze mwenzako vita yako inaenda. Bwana atakupigania. Bwana atakuokoa. Bwana Mungu alijua vita iko. Anaongea na watu wachanga kwenye vita. Hawajui vita, hawajui kupigana, hawana silaha. Lakini Bwana anasema atawapigania. Mlango wa 15 wamevuka bahari ya Shamu. Wanaimba. Wanasema Mungu ni asili ya vita. Ni mtu wa vita. Amewatupa wapanda farasi baharini na makamanda wake. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako ako kavita ni cha mtoto tu. Utatoboa tu. Lakini asubuhi ya leo nataka kuhakikishia utashinda hiyo vita. Utatoboa hiyo vita. Unaweza kukutana navyo ofisini kwako. Unaweza kukutana navyo kwenye biashara unayoifanya. Unaweza kukutana na vita kwenye duka lako, kwenye meza unayoipanga. Nisikilize, vikishuka ujue unaye anayekupigania, nawe utatoboa tu. Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima, ni mwovu nani? Hayo ndio natakiwa uzingatie. Sasa vita ikizuka, vita yoyote ikizuka, jambo la kwanza, Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima, ni mwovu nani? Kama naomba tuangalie katika ile Zaburi, ule mlango wa 27. Mstari wa 27. Biblia inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mwovu nani? Hilo ni jambo la kwanza. Hebu mwambie mwenzako, tembea kifua mbele. Huna wa kumwogopa. Huna wa kumwofu. Kwa kuwa Bwana ni Bwana wa wokovu wako, wa uzima wako. Jambo la pili, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita vijaponitokea. Hata hapo nitatumaini Bwana. Jamani, ni tamu hiyo. Japo vita vitanitokea, sitaogopa, nitamtumaini Bwana, kwa kuwa yeye anakupigania. Nisikilize, Bwana atasomesha watoto wako. Bwana atakupa mtaji. Bwana atakupa ufanikiwe. Bwana ataimarisha maisha yako. Acha vita vikuzunguke, acha vizuke,
Kuna watu wanakuzunguka wengi kwa sababu unawapa chai. Ngoja chai iishe ndio utajua kwamba wanaachaje. Una marafiki kwa ajili ya nini? Jioje mwenyewe. Kwa na hela zako watakutaja sana. Vile ulivyofanikiwa. Utatambuliwa kwenye misiba, utatambuliwa kwenye harusi, kila eneo. Point ya pili. Jeshi lijapojipanga kupigana nao, moyo wangu hautaogopa vita vijaponitokea. Hata hapo nitatumaini Bwana. Ule mstari wa 3 katika ile Zaburi tuliyosoma ya 27 nasema jeshi lijapojipanga kupigana nao, moyo wangu hautaogopa vita vijaponitokea. Hata hapo nitatumaini. Nisikilize, kama yuko mtu wa kujivunia, ni huyo anayekupigania kwenye vita yako. Mabaya yaponitokea, Bwana atanipigania. Yesu asifiwe. Nisikilize, huna cha kuogopa. Ukiwa na Bwana hakuna mwenye ubavu juu yako. Shetani hana ubavu juu yako. Waliojipanga kinyume na wewe hawana ubavu juu yako. Maana Bwana atakuokoa. Mtumainie Bwana wako. Mtumainie Bwana wako. Simama na Bwana Mungu wako. Nasema utatoboa tu. Nasema utatoboa tu. Nasema utatoboa tu. Hata kama mazingira hayafai na kutosha. Israeli walikuwa hawana mahali pa kukimbilia. Jeshi linakuja, mbele kuna bahari. Hakuna mtumbwi, hakuna boti. Lakini mwanaume, mwache Mungu aitwe Mungu. Ili awe Mungu, lazima fanye maajabu. Haleluya. Lazima fanye maajabu. Amen. Bwana kaigawanya bahari. Amina. Jamaa wanasema Mungu wetu ni mtu wa vita. Hebu mwambie mwenzako, mwambie Mungu ni mtu wa vita. Mwambie Mungu ni mtu wa vita. Hao wanaokutukana atapambana nao. Hiyo vita unayokutana nayo Bwana atainyamazisha. Kwa kuwa yeye ni mtu wa vita. Kosa kubwa ni kuingia vita. Wewe hutaki kupigana, maana kuna plani ya vita. Kuna plani ya vita. Mungu ana plani. Amen. Anaongoza majeshi mwenye anasema Musa, waambia watu wasinililie, ili waendelee mbele wakimtumaini Bwana. Haleluya. Kwenye hiyo vita waendelee mbele wakimtumaini Bwana. Amen. Watatoboa. Anasema waambie wanyamaze kimya. Watauona wokovu wa Bwana, nao maadui hawatawaona milele. Unajua ukishinda lile jaribu alirudi tena. Yesu asifiwe. Jambo la 3, adui zangu na watenda mabaya wataanguka. Hii nimeipenda. Wasubirie na zangu. Na sio kazi yako kuwaombea. Manisikia unakuwa shirika msipate shida. Acha kuombea. Piga. Vita sio yako. Amen. Wabarikini wanaowaudhi. Unanisikiliza? Lakini yeye ana mshahara wao. Hebu tuone mshahara wao. Pointi ya 3. Adui zangu na watenda mabaya wataanguka. Ule mstari wa 2 anasema hivi 27, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Yesu asifiwe. Adui waliponikaribia, watenda mabaya wanaotafuta kunila nyama yangu wataanguka, watajikwaa. Kwa kuwa yeye ana plani ya vita. Hebu mwambie mwenzako, yeye Mungu ana plani ya vita. Wewe sio mtu wa vita, unatafuta marafiki. Unanisikiliza? Ofisini wamesimama kinyume na wewe mwanangu Mesha, unaanza kutafuta watu wa kukuunga mkono. Acha kuhangaika na hiyo kitu. Yeye anajua kuipanga vita.
wewe utanyamaza kimya uone wokovu wa Bwana. Nasema maadui wataanguka. Nasema maadui wataanguka. Waliojipanga juu yako wataanguka. Wataanguka tu. Wape muda. Nawe utatoboa. Naongea na washindi wa vita. Jambo la 4. Tambua unalindwa na nguvu za Mungu. Unajua kwenye vita yako, tambua unalindwa na nguvu za Mungu. Ni zaidi ya ulinzi wa rais. Unalindwa. Kwenye hiyo vita, wewe unalindwa na Mungu. Amen. Nataka kuzungumza na wanaogopa wachawi, na wanaogopa waganga wa kienyeji. Wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Amen. Naomba Mungu akupe macho ya rohoni. Unajua mambo wanayokutamka juu yako, ungekuwa unayaona. Ungechukua kamba ujiwaishe mwenyewe. Waamue kutangulia wewe mwenyewe. Wakinywa chai wanakusema vibaya. Wakikutana wanakusema vibaya. Wanatoa mabaraa juu yako. Lakini nisikilize, iko nguvu ya Mungu ikulindayo. Amen. Iko nguvu ya Mungu ikulindayo. Ni zaidi ya atomic bomb. Ni zaidi ya mashine gun. Ni zaidi ya ulinzi wowote. Iko nguvu ya Mungu ikulindayo. Petro wa kwanza na mlango wa kwanza ule mstari wa 5. Biblia inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Ninalindwa na nguvu ya Mungu. Hebu mtikise mwenzako, mwambie unalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Acha watamke mabaya. Acha waseme ufiki mbali. Jambo la 4. Nalindwa na nguvu za Mungu. Sitaogopa. Wakati nataka kumaliza, nataka tuangalie maandiko mawili. Ile Zaburi ya 23 mstari wa 4, lakini nitasoma na Yeremia 1 mstari wa 18-19. Nitakuwa namaliza hapo. Zaburi ya 23. Mnaisoma sana. Hii Zaburi inaimbwa na wengine tayari wameshaisoma. Wengine waliisoma kwenye ibada ya usiku na wengine wameikariri. Naomba tuiangalie. Zaburi ya 23 ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi: naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nisikilize, hata saa ya kufa kwangu sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, siku zako zile za nukta, watu wanakuangalia kwa zamu. Anasema sitaogopa mabaya, kwa kuwa gongo lako lanifariji. Bwana uko pamoja nami. Nitakuwa mahali ambapo mke wangu hawezi kuingia, ambapo watoto wangu hawawezi kuingia, ambapo mama yangu hawezi kuingia, lakini yeye atakuwa pamoja nami. Kwa ananipigania. Wakati nimeachwa na marafiki wote nimeachwa, lakini yeye atakuwa pamoja nami. Najivunia huyo. Na leo nitakuombea. Bwana atakuonesha vitu vingi. Yeremia ule mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 18 na 19. Biblia inasema, maana tazama nimekufanya leo kwa mji wenye bomba na nguzo ya chuma na kuta za shaba, juu ya nchi yote, na juu ya wafalme wa Yuda, na juu ya wakuu wake, na juu ya makuhani wake, na juu ya watu wa nchi. Nao watapigana nao, lakini hawatakushinda, maana mimi Bwana ni pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Yani hasemi kwamba vita haitakuwepo. Watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi Bwana
Akiwashwa tu kidogo, akianza kujikuta, wamekuja. Bwana alisema kwamba hautakuwa unawashwa. Kuna watu wanaitengeneza Biblia kwa faida yao wenyewe. Wananukuu maandiko ovyo. Vipi hivyo? Hebu mkumbushe mwenzako ipo. Kama huna leo, naweza katokea nini? Nisikilize, chochote chaweza kuzuka. Nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Anasema watashindana nawe, lakini hawatakuweza. Maana mimi Bwana niko pamoja na wewe. Acha washindane na wewe. Acha wakuchukie. Acha watamke maneno mabaya, lakini hawatakushinda. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mabaya ndio wanayofikiria. Zamani unanisikia watu walikuwa wanajenga nyumba, sijajua unanisikia kuna maeneo mengine hata akistaafu arudi kwao. Wachaga Bwana wabariki sana. Naishi